kama una una pick bana pick ara pick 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 ni ngapi ni four sawa sawa angusha angusha mahali angusha mahali sina haja ni yako zote sita sita nani kusha tisa tisa acha tu acha uone unakula 10 sasa hii kota zako tisa ngoja napiga simu piga simu na mama Hello, babe. Okay. Babe, now I'm going to miss. Ati na jam. Ati, do you have Valentine? Siku paleta Valentine? Ah, babe. Iko na bidhaa kitambo, hicho tunasahau. Tunasahau, za kitambo. Utai kusikia uko na better option. Ni sawa basi, hakuna shida. Ni sawa. Hata nitakuwa strong, hata niko na mademu wengi. Niko na mademu wengi kabisa. Wala mademu jako DM yangu. Hata sikuwa na kudai. Ni sawa, ishia basi. Enda, that's sex with sex. Ni sawa. Let's kudai. Kabisa. Ah, sio moral bana. Leo hata siko na mdai. Siko na mdai. Siko na mdai. Wacha na mdai. Wale madema kwa DM. Madema wengi kwa DM yangu, si ndio? Madema wengi kwa DM yangu. Madema wengi kwa DM yangu. Madema wengi kwa DM yangu. Wengi sana. Wengi ni watusemeka. Madema wengi kwa DM yangu. Hadi una sweat. Acha nimechoka kwanza. Una sweat. Nimeenda choo. Uko sawa kweli? Nimeenda choo kwanza. Nimeenda choo. Pole pole. Hi babe, Tuachane. Just kubali. Hello babe. Babe unajua vizuri. Babe unajua vile nakupenda. Niwe pekee napenda. Sipendi demu nyingine. Yake nani? Babe, tusiachane. Okay, stop peleka. Yes, kwa Valentine. Yes, kwa Valentine. Ah babe, yes kuni kwa nosha vyombo. Babe. Na kupenda babe, tusiachane babe, please, don't leave me, no babe, I love you. Wacha bana. Mimi saki story zako, by the way. I love you. Mimi namwambia simdai, namwambia simdai. Bado dem simdai. Ana nishakata simu yake. Nishakata simu yake. Namwambia simdai. Haya, kwenda huko. Hai, hata simtaki. Hey babe, lakini nakupenda. I love you. Mwah. Stupid babe.